Karibu sana kwenye channel yangu, na kwenye hii video naenda kuzungumzia kuhusu njia gani unaweza tumia ili ukawin green card. Mtanisamea kidogo kwa sababu kwenye hii video kuna makelele kidogo hivi ya magari, mahali penye niko kuna mzunguko wa magari sana. Lakini what is important, nataka uwe makini kwa kusikiza ili upate content. So unaweza fanya vipi ukawin green card? Kuna njia mbili tu unaenda ku explain hapa, na ukizitumia unaenda kuwin green card. So njia ya kwanza ni picha. Hakikisha kwamba picha yako ina meet requirements. Picha yako iko on a white background. Usipige tu kwa background yoyote alafu ukapelekea mtu wa Photoshop akatoa hiyo background yako yenye ulikuwa umepiga tu mahali popote alafu akaweka white background. Hapo utakuwa umefanya makosa. Pili, usijaribu ukachukua hiyo picha ya kitambo yenye uliapply nayo tuseme 2022 ukaapply nayo green card ukakosa kupata tena ndio unaenda kuitumia saa hizi. Hiyo ni makosa, eliminate that. Hakikisha kwamba picha ni latest. Mtu mwenye amekupiga picha, hakikisha amekuchukua measurement zote za green card vile inatakana zikuwe. Measurement za green card huwa ni 600 by 600 ama 1200 by 1200. Alafu before uanze kuweka katika before uanze ku apply, make sure umeingia online. Kuna website ya kuangalia picha kama hiyo picha ina meet requirements ama high meet requirements. Hakikisha kwamba hiyo picha umeupload pale, uangalie kama ina meet requirements ama high meet requirements. Kama ina meet requirements, itakwambia hiyo picha iko correct. Sasa uta enda kwa hiyo website ya kuapply green card, uanze kuapply green card. Kuna watu hawajui kwa sababu gani picha ni kitu ya muhimu sana kwenye hii process ya kuapply green card. Unajua green card, wale watu ambao wanahusiana mambo ya green card, kuna machines zenyeo wameweka zinatumia software. Sasa hizo software huwa zinaangalia kwa kila inchi yenye apply green card, wanaangalia ni nani ana meet requirements. So hiyo machine kulingana na vile wameiset kwamba huyo mtu akifanya picha yake kuwe hivi hivi ndio atakuwa meet requirements, wewe utakuwa kumo ndani. So kwa sababu machines zinatumia software, hakikisha kwamba picha yako inaingiliana na vile wao watu wa green card wanataka. So picha ni kitu ya muhimu, inaweza kusababisha wewe ukapata ni green card ama ukakosa green card. Japo kuna in some cases hata kama picha ni nzuri, lakini kuna vile tu unajua hiyo pia ni mchezo, unaweza kosa green card. Ni mchezo tu, lakini hata kama ni mchezo, hakikisha kwamba kila kitu ni sawa. Ukianguka tu umeanguka tu, lakini isiwe umeanguka kwa sababu ya picha, umeanguka kwa sababu ya kitu kingine tofauti. Hiyo ni point number one. Point number two, kama wewe umeolewa ama umeoa, hakikisha mume apply nyote green card. Kila mmoja akiapply, a include mwingine katika hiyo application. Kwa mfano, unaweza kuwa wewe umeoa, hakikisha mke wako ako inclusive katika hiyo program, hiyo application yako. Mweke pale, eka picha yake, kama kuna watoto pia waeke katika hiyo application. Wote, sema umeoa na kuna watoto watatu. Ukisema kuna watoto watatu, unamaanisha picha za hao watoto watatu zinatakikana katika hiyo process ya kuapply. So hivyo itakusaidia. So make sure nyote mmeapply. Hiyo sasa inaitwa double chance. Yaani mke wako ameapply akikuinclude katika application yake, na wewe pia umeapply umemuinclude na watoto wako kwenye pia. Mnaweza win nyote ama mmoja wenu anaweza win. Na mmoja wenu akiwin, namaanisha nyote mnaweza enda. Kupitia kwa yule mwenye amewin, mnaweza enda nyote kwa sababu during the process ya kuapply nyote mmekuwa hapo, mmekuwa represented.
Kama kuna watoto wenye wako below 18 years, hakikisha wale umewa include katika process yako ya kuapply green card. Wote wa include hapo, unless kama ni mchanga kabisa, lakini kama ni yule anatembea nini, mu include pale kwa hiyo application. And trust me, hautajutia. Hiyo inaitwa double chance. So hiyo ni njia nyingine ya kuin green card. Hata hao wote wenye unaenda kutumia hapo, hakikisha pictures zao pia zina meet requirements ndio apply. So hiyo inaitwa double chance. Kama mtu ameoa ama ameolewa na nyote mme apply, inamaanisha huyu anaweza kosa, mwingine akapata, ama nyote mkapita. So try that and you will not regret. Kitu kingine kenye kinaweza kusababisha wewe ukaanguka ama unaweza pita, tuseme tu unaweza pita ama uanguke, unaweza pita, tuseme tu naongelea upande wa mtu mwenye amepita hiyo green card lakini alikuwa ameweka false information. Hiyo inaweza kusababisha usiende mahali popote. Kama wewe una apply green card, hakikisha umeweka information inakuhusu, usiweke false information, kwa sababu ukipita na uanze kuingia katika record, uanze ku present record zingine, hiyo pia hautaenda mahali popote. Make sure ukiwa na apply size information iwe iko correct. Usianza kuweka majina yako kama wewe unaitwa Joseph, ID nasema Joseph, alafu unaanza kuweka Peter. Hiyo my friend, hata kama umewin hautaenda mahali popote. Make sure eka vitu zako zinakuhusu katika hiyo application, na hata kama umewin kule mbeleni watazihitaji hizo vitu, watahitaji passport, watahitaji ID, watahitaji hizo vitu zote, hata dokumenti zako za shule watazihitaji. Sasa ukianza kufanya makosa saa hizi kwa kutengeneza, kwa kufanya kuweka majina mengine tofauti na ile yenye uko nazo, my friend, itakuletea shida. So ndio wale watu wanataka na tu, yani wapatie tu clear information, wapatie tu yani true information about you. Hiyo ndio kitu wanataka. Usianze kuweka uongo. Kuna watu wengi sana wameweka mambo ya uongo, lakini baadaye unaona anawin green card, anajutia kwa nini alifanya hivyo. Ndio wewe usijiingize katika hiyo mtego, make sure kila kitu kiko sawa. So nimeonelea kuwajulisha kuhusu mambo ya green card, kwa sababu mimi huwa nasaidia watu kwa apply green card, because I do this work za apply green card na services zingine. So make sure umefanya vile nimekwambia, na the rest shall be history. Utakuja tu ni appreciate hapo, useme Martin uliniambia, it has happened. Kama kuna swali, kuna comment section iko hapo. Asante sana kwa kutazama hii video. Kumbuka kusubscribe. Tuonane wakati mwingine.